Buzz. Unasikiaje umenua mali leo mapema? Tutaendea ingine, nimeshukuru. Mashukuru. Familia ikoje? Familia iko sawa. Familia iko sawa. Sipokuwa kwa nyumbani. Kwa nyumbani? Wasalimie basi. So, mwiko moja ni kama shilingi ngapi? Mwiko moja ni 100. 100. So umemaliza stock ya leo? Nimemaliza stock. Kuna ingine. Acha hiyo ipo. Hii ni ya leo tumemaliza. Oh, hii ni ya leo nimemaliza. Nataka kuendea nyingine. Ndio nipanue kazi. Haya. Asante. Thank you. Asante. Karibu. Nasema? Buzz.